garbage. Au ndo anataka chai sana, anataka kunywa chai nini? Majembe naenda kunywa chai nini, wengine hawana vikombe kwao ndo wanasubiria tu amalize na wachukue vikombe. Mimi naenda kuchukua chupa. Naenda kuchukua chupa. Huyu mtu alikwenda kuchukua chupa, sema nini kidada? Chukua chupa zote mwanangu. Aya majembe ndo amekaa anajidai mabosi, afu hataki kwenda kutafuta chupa la nini. Dogo kausa kikombe, dogo analia huyo hapo. Jamaa ana shake nini? Anavunja nini? Huyu hapa umeona ana shake. Kacha chukua chupa kidaba nini? Sema nini? Ni mwenyewe umeona? Afu hapa namjaliki Jose, kuna nini? Karupala. Taratibu. Mbona mna pressure? Mdogo anafanyia nini becho tatu za kufanyia nini? Kwani anaanza kuongea naye? Ruzaka mtafute. Ngoja nataka nisogeze. Mtamzema. Sogeze hapo hii video.